Sasa kaka, kama kawaida yangu basi. Dada, janipa hela. Unifahamu? Hebu iangalie sura vizuri. Unanifahamu mimi? Ni kweli kaka, sikufahamu. Ila jana usiku kupata pesa. Kwa hiyo, tumba tuingie ndani tukamalizane. Hii ndio kitu pomona ifanya hapa si ndio? Dada. Wewe, tanumbo kaembani na mimi sawa? Unamjua nani? Una shoot? Yaani mtoto jinsi alivyo anaumwa. Wewe anakujua na kile ya kushoot, si ndio? Kama unasamini kushoot kuliko mtoto wako Adam. Sasa lakini mke wangu, tuna shoot hapa. Mke wako nini? Una shoot nini? Hizo pombe zinakufanya zinakusaidia nini labda? Unashinda kumulia mtoto wako mpaka sasa anaumwa. Unakuja kushoot movie, si ndio? Ninakuuliza, unashinda kumulia mtoto wako mpaka sasa anaumwa. Sasa mke wangu hiki tunaona kabisa tuna shoot kuna kamera kuna nini kuna kila kitu hapo watu wamejaa. Watu nini? Ngoja angalia uovu ambao unaofanya wewe. Yaani unamwacha mtoto kwa damu anaumwa, unakuja kukufanya movie si ndio? Ninakuuliza unashinda kumlea mtoto wako mpaka sasa anaumwa. Basi mchukue. Sasa tuna mchukue. Sasa tuna shoot. Ngoja sasa ninakuacha. Sasa unafanya sasa unafanya nini? Unamlaza mtoto pepe. Mimi namwacha hapa. Aendelee kuumwa, afe umre nyama. Si unahitaji kuwa kanumba si ndio? Unataka kuwa kanumba? Unataka kuwa like ghost ndio? Unataka kuwa kanumba? Hapo sijui unataka kuwa sijui nani ukina. Nimemaliza. Umeenda leba kweli? Wewe. Tenombo kae mbali na mimi. Tenombo kae mbali na mimi. Nataka kugombana mtoto anaumwa kwenye hali. Sikia baba wewe nimekwambia. Na kuachia mtoto afe umre nyama. Wewe demora. I'm fine. Sasa utabaki unalia au utampeleka mtoto hospitali? Sana zinguo mwanamke ana zinguo mwanangu anadharau kazi mimi naoifanya ndio maana na sasa. Anadharau. Sasa mtoto sasa. Oh. Mtoto ile mic bana. Tumeshailisha tunaanza kushuka. Sasa peleka tu hospitali. Anadharau kazi ufanye. Basi shida kwa wanawake wanakuwa na dharau kazi ndio kwa naifanya bwana. Sio issue, dali mshari. Nenda tutangulia ni hospitali, mimi nakuja. Poa. Wanapenda wapewe pesa, yani sisi ndo tuwatunze. Hivi tutafika kweli na haya maisha? Shoga yangu hapo umesema neno. Hivi si namjua yule baba shobo yule? Yaani mke wake anahangaika, anachimba misingi, yani anauza mabeseni, yani kila vibiashara anafanya. Mume wake sasa kutwa kulewa, yani hata alei kamili. Na size. Kipanye. Wewe bora. Panya wako kafika, njoo muangalie kanasa kwenye mtego. Mke wangu,
Mtoto nishampeleka hospitali. Tena nyumbani. Nyumba niache. Umekalia maagizo kila siku na ukaanza kusana na swala la maagizo lakini hutaki kunisikiliza. Ngoja nikuulize swali. Hayo maagizo yanakupatia pesa? Hayo maagizo yanakulisha? Kila siku unangania maagizo. Unashindwa kutafuta pesa. Mimi ni mwanamke. Nahitaji kutunzwa, nahitaji kupewa pesa ili niweze kupendeza kama wanawake wengine. Lakini unakalia maagizo ambayo hata hakupatii pesa. Unaigiza. Wapo unaigiza. Na sio wewe. Tafuta pesa. Apollo, mwanangu, kwani ina kipengele gani? Mbona si ni simple tu mzee? Eh? Hapa si ni sasa tumeibadilisha. Kama sasa hivi tayari nani mwanao anaumwa, tunaibadilishia hivi hivi. Emlet kwani simu nilikuwa nasemaje? Tupotafute tena cast nyingine babu. Hii si nilikuwa nasema hivi. Si ni hapa wewe ulikuwa unaonekana wewe, sawa? Unafanyaje? Una struggle tu kwenye boda boda. Si ndio hivyo? Utakuwa pale nyumbani kwako ukifanyafanya usafi. Sasa hapa ndo kwako. Hapa. Upo na dogo. Dogo amelala hapa anaumwa. Pale ule mdo unamnyoshanyosha. Basi, sababu hii nilikuwa tu ni mazingira tu ya nyumbani. Tibadilishe mzee. Wewe unakaa tu vizuri. Shida nini mwana? Ni kweli mimi na napenda sana nionyeshe kipaji changu kwa watu. Na kuamini mwanangu unajua kinoma. Napenda sana nionyeshe kitu gani ambacho mimi niko nacho. Lakini bwana msukumani ache kwanza nimhudumie mtoto wangu anaumwa unajua. Sawa, mimi mwanangu mimi kukuelewa nimekuelewa kwa sababu hiyo mood hiyo. Unaona jinsi unavyoongea ni mpaka machozi. Sasa hiyo ndio movie ya kushuti, nani hii ndio mood ya kushutia. Shutia mood hiyo. Mwanangu. Nakwambia tena, wallahi tena, watu wataipenda hii movie. Watu wataipenda. Na hii movie wallahi tena tukifanya kama hivi hivi na hizi shida hizi hizi inatoboa. Lakini msukuma, mimi kwa leo niache nimhudumie. Sawa, hem tufanyeni chapu kabla kwenye nyumba hajafika. Hivyo na machozi yako hivyo. Oh, sikia. Oh, cameraman. Twenzetu. Hapo kana unaonekana? Fresh. Hai. Twende. Hati. Wote. Endelea mwanangu. Usimwaze huyo. Endelea. Debora.
Endelea kuigiza baba. Unaenda wapi? Sasa unaenda wapi na mabegi? Mtu anapochukua mabegi nyumbani kwake kwani anaenda wapi? Maana kesi narudi kwetu. Nimekuacha na nyumba yako. Endelea na kazi zako za kushuti. Sawa. Ni bora. Sawa, uamini kupitia kipaji changu, uamini kupitia kazi ninayoifanya. Lakini ungekuwa na huruma hata na mtoto. Mbona huruma mtoto kalala, leo unataka uondoke? Unaenda wapi sasa? Hebu naomba kwanza nisikilize, sawa? Mara ngapi nakukataza kusoma hizo kazi? Lakini unisikilize. Si unazipenda, si ndio? Unazipenda. Unashinda kulea familia yako. Unang'ang'ania kushuti. Unang'ang'ania kuigiza, si ndio? Baba, unataka kuwa kila mvevu, si ndio? Basi endelea na hizo kazi zako. Debora, Debora. Nombo niache. Tafadhali nombo niache, sawa? Sasa nombo niache na mashangu. Endelea na kazi zako za uigizaji. Umeshinda kulea familia yako, unashinda kutunza mke wako. Na kaa hivi, hebu nitazame kwanza jinsi nilivyo. Unang'ang'ania kuigiza, unashinda kutafuta kazi mpaka mtoto anaumwa kiasi kile. Endelea kuigiza babangu. Niache mimi niende na maisha yangu na umlee huyo mtoto. Na nisije kukuta mtoto wangu anateseka. Lakini wewe ndo unamwacha mtoto anateseka. Wewe ndo umemtelekeza pale mtoto. Fanya kazi zako. Mtoto wangu asije akateseka hata siku moja. Kama zamani. Na uaga kuna momenti fulani hazishagi kichwani, leo hazina thamani tena. Kupenda tena utotamani, machozi yako hatojali. Atakung'ong'a hadharani, majibu wewe kama nani? Hatojaliani. Uko hoi, joto linazidi haupoi. Hatojaliani. Giza nene pori, utomsikia tena kisema sorry. Hatojaliani. Hadharani atakukana. Hatojaliani. Hatojaliani. Hatojaliani.